Jana, where is your assignment? Mwalimu nilifanya but sioni sasa. Atulioni? Niliandika hapa lakini sasa sioni. Ebu, stretch your hands. Stretch your hands. Haraka. Harakisha. Wasting my time. Kijana, mwalimu hii niachie. Huyu alikataa kufanya sasa. Mwalimu wapi yana niuliza nini? Ukiwa nasa, twende chini, twende chini. Kijana twende chini. Wewe ndio unaona unaweza shinda walimu hapa. Je, jamaa? Unaweza kulia sana. Huyo jamaa atatua huyo huyo. Huyo atatua mama. Huyo atuwezi baba yangu. Mwalimu niachie. Huyu niachie huyu. Kwa nini mwalimu unalipatia pale? Unafikiri unaweza sumbua walimu? Tumetokea. Unaweza sumbua walimu wewe? Unaweza sumbua walimu? Jinga. Mwalimu anakuangana. Nini? Msikia?